Dakta mpenzi mtazamaji, hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye taarifa za Dira jioni hii leo. Mimi ni Faith Kaulu, mfasiri wa lugha ishara ni Bi Monica Chieng. Tuambatane hadi tamati. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga amekashifu matamshi yake Rais William Ruto ambayo yanawapa maafisa wafisadi chaguo tatu. Chaguo la tatu likiwa na nukuu kwenda mbinguni. Akizungumza kwenye mazishi ya aliyekuwa kwa muda mrefu mwenyekiti wa muungano wa vyama vya wafanyikazi KOTU Rajab Mwondi, mazishi ambayo yalihudhuriwa na viongozi wakuu serikalini, Raila Odinga amemsuta Rais William Ruto kwa matamshi hayo na kumkosoa katibu mkuu wa KOTU Francis Atwoli kwa kutowatetea wafanyikazi dhidi ya kile anachosema ni kunyanyaswa na serikali. Tess Njenga anaarifu. Siasa na cheche za maneno zimeshamiri kwenye ibada ya mazishi ya aliyekuwa mwenyekiti wa KOTU kwa muda mrefu marehemu Rajabu Mwondi. Akiwahutubia waombolezaji katika mkutano huo uliohudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi, Raila amemtaja Rajabu kuwa mti mkubwa na sehemu muhimu ya jamii. Hata hivyo, kiongozi huyo wa chama cha ODM amemkosoa katibu mkuu wa KOTU Francis Atwoli akisema kuwa ameshindwa kuyazungumzia masuala yanayohusu wafanyikazi na badala yake kuipongeza serikali. Tunasema punda imechoka. Punda imechoka. Sasa sisi tunasema kama wanasiasa, yale maneno tunasema nitakana Atwoli ndiye aongoze kusema kama kiongozi wa wafanyikazi. Yale tunasema hata kuambia Wakenya waende kwa barabara, hiyo ni kazi ya Atwoli. Yeye anasema ni yeye anakwenda huko pande ile nyingine ya serikali, pembe nyingine pande anasema ati wengine shenzi sana. Shenzi sana. Yeye ndio shenzi sana yeye. Hali kadhalika, Raila amemkemea Rais William Ruto kwa matamshi ya hivi punde yaliyowapa maafisa wafisadi chaguo tatu, kati yao kuhama nchi au kwenda mbinguni. Raila ameyasuta maneno ya rais akisema kuwa kila Mkenya ana haki ya kuishi bila kutishwa nchini. Lakini mtu asikuja hapa kwambia kwamba yeye anajua bila nataka kufanya sisi. Mpaka watu wote washirikiane pamoja. Mtu anakuja alafu anatisha watu. Anasema ati wewe utahama, nitakuweka wewe jela, au wewe utaenda kwa Mungu. Hii ni mazungumzo aina gani? Sasa Kenya hii imekuwa ni yake. Anakuambia wewe toka. Na wewe umezaliwa hapa Kenya hii, ni nchi yako wewe najua. Mtu anamwambia wewe hama. Uhama uende wapi? Alafu hama sivyo akuleke yeye kwa jela. Yeye ndiye anakushtaki wewe na yeye afunga wewe. Tena amesema nitakupeleka wewe jela. Tatu, atakupeleka kwa Mungu. Anakusema atakuoa. Hiyo ni utawala aina gani hii? Hiyo ni Kenya gani hii? Akigusia mazungumzo yanayoendelea kati ya serikali na upinzani, japo kwa kifupi tu, Raila amesisitiza kuwa muungano wa Azimio hautaki serikali ya nusu mkate, bali wanataka uwazi wa mambo yalivyojiri wakati wa uchaguzi mkuu mwaka wa 2022, akishikilia kwamba sava zinapaswa kufunguliwa. Sisi hatutaki siasa za ubaguzi. Nataka siasa ya kuunganisha Wakenya wote. Wengine kila mara wanasema tio Raila na watu Azimio wanatafuta nusu mkate. Nusu mkate gani? Sisi hatutaki hata roho ya mkate. Hatutaki. Sisi hatujaomba mtu mkate yoyote. Hiyo mkate tunasema kulani hiyo yenu yote hiyo ambayo mnaiba. Kizaazaa pia kilishuhudiwa wakati pale katibu mkuu wa KOTU aliponyakua kipaza sauti kutoka mikononi mwa seneta wa Vihiga Geoffrey Osotsi akisema kuwa hafla hiyo iliandaliwa na KOTU, huku akimkashifu seneta huyo kwa kukosa kutetea haki za wafanyikazi wa Kenya kwenye bunge la seneti.
Mimi ndio nitaita deputy governor. Hii ni matanga ya KOTU, Central Organization of Trade Unions. Sawa, ukitaka kwenda ita. Mimi nataka kumuita mheshimiwa shemegi yangu Raila. Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Tess Njenga. Kumpa mtu kazi. Let's speak the truth. Na James Nakhwanga Osogo, waziri aliyehudumu kwenye serikali ya mzee Jomo Kenyatta, naye hayati Daniel Toroitich arap Moi amezikwa leo hii. Mazishi yake Osogo aliyefariki tarehe 15 mwezi Agosti yamefanyika nyumbani kwake eneo la Port Victoria Budalangi, ni kaunti ya Busia. Akizungumza kwenye mazishi hayo, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amemkumbuka Osogo kwa ukarimu wake, uongozi kwenye wizara mbalimbali na hata mabadiliko yaliyoshuhudiwa chini ya uongozi wake. Mudavadi akimtaja Osogo kuwa rafiki wa karibu. Mudavadi kadhalika amemkumbuka kama kiongozi bomba aliongoza kubuniwa kwa viwanda humu nchini alipohudumu kama waziri wa kilimo nchini. Tulitoa ile heshima ya kusimama kuonyesha ishara yetu ya heshima kwa familia ya mzee Osogo, na pia kupitia kwa serikali yake. Serikali ya William Ruto ikawasiliana na imefanya uhusiano mwema na familia ya mzee Osogo ili kuhakikisha kwamba heshima ama ile nafasi ya kusema kwa heri kwa mzee wetu inakuwa ceremony ya kiheshima ya kitaifa. Tunakuja na ile roho ya kusema ni lazima tupeane heshima ya kutosha kwa jamii, kwa familia, kwa mzee wetu ambaye alitulinda. Tumekuja ili tutoe heshima yetu, kwa sababu haya si mazishi ya Banyala peke yake. Haya ni mazishi ya kitaifa. Haya ni mazishi ambaye tumekuja kwa sababu huyu ni shujaa wa kitaifa. Tukisoma program tunaona wizara nyingi ambazo amewahi kuhudumia, na tumeona viwanda vingi katika taifa letu la Kenya, sio tu eneo ya magharibi. Amehusika na viwanda kama ni Pwani, kama ni Thika, kama ni kwengine. Kwa hivyo yeye amekuwa kiongozi wa kitaifa. Kwingineko, walemavu kutoka kaunti ya Baringo wanalalama kuhusu nafasi kidogo iliyotengewa kuwasajili kwenye mpango wa serikali wa Inua Jamii. Wakiongozwa naye Edwin Kandie, kiongozi wa kundi la walemavu kaunti ndogo ya Baringo ya Kati, walemavu hao wanasema kuwa nafasi 597 mpya zilizotengwa kwenye shughuli nzima ya usajili ni kidogo, kwani idadi ya walemavu kauntini humo na hata kote nchini ni zaidi. Kundi hilo la walemavu kutoka Baringo wametoa wito kwa serikali naye Rais William Ruto kuwasajili walemavu wote kwenye mpango huo wa Inua Jamii, huku akitaka kuondolewa kwa kipimo cha idadi ya walemavu wanaostahili kusajiliwa. Tumehusunishwa na hii exercise ya cash transfer ambayo inaendelea, especially kwa upande wa walemavu. Sisi tumepewa 597 slots new applications. Kwa hiyo ni machache sana, na tuko na walemavu wengi ambaye wanataka kuingia kwa hii program. Kwa maoni yetu, tukiwa walemavu tungependelea walemavu wote waingizwe kwa cash transfer, kwa sababu majority wanaishi kwa shida mingi sana. Na kwa nini sisi walemavu isisemekana when you have been assisted na daktari, you have been assisted, you are disabled, which means there is nothing you can do. Kwa nini basi usipatiwe? Those are like documents, kwa sababu hii watu hawakwenda shule. So they need to be included, because we see that there are so many cartels. Ukikuta mambo ya hii sasa, hii ya procurement, hii ya matenders, unakuta wale wako wasasawa wameregister makampuni kwa majina ya walemavu.
So it is now becoming a problem. Katika previous program inaendelea pia. We are also doing replacements. Wale ambao wameweza kuaga pia wanafanyiwa replacement ili idadi iweze kubaki ile ile. Na tunafuraha kwamba katika mpango wa serikali wa saa hii all payments ziko up to date. Wameweza kulipwa na hakuna kuchelewa vile ilikuwa inachelewa kitambo. Ndio unaona wananchi wengi wameweza jitokeza kwa sababu wanajua hii ahadi ya serikali itaweza kuwasaidia. Tukisonga mbele ni kuwa mkutano wa hali ya hewa wa watoto duniani GCCS umefanyika leo hii katika kituo cha mafunzo cha teknolojia ya walimu eneo la Gigiri, Nairobi. Mada kwa mkutano huo ikiwa ni jukwaa la kuwahamasisha watoto duniani ili kushawishi ufadhili wa hali ya hewa na watunga sera kwa upendeleo wa mataifa ya kusini. Watoto hawa ambao pia ni mabalozi na watetezi wa kutokomeza umaskini na haki ya ufadhili wa kifedha, vilevile mabadiliko ya tabia nchi, walikusanyika kwa mkutano wa kwanza kabisa wa kimataifa wa mabadiliko ya tabia nchi unaoongozwa na watoto. Hii ni kwa matayarisho mkutano wa hali ya hewa Afrika unaotarajiwa kuanzia Jumatatu ya tarehe 4 hadi Septemba tarehe 6 jijini Nairobi. We, the Global Child-Led Climate Change Summit Committee, GCCCS, and the children representatives from the Global South, who have authored the new Children's Global Financial Pact Declaration and presented it to global leaders and those in the financial world during the new Global Financial Pact Summit in Paris, France, from the 22nd to the 23rd June 2023. We have planned and covered the first ever Global Child-Led Climate Change Summit in Nairobi from the 31st of August to the 2nd of September, on the sidelines of the inaugural Africa Climate Summit. The outcome statement and declaration from children below will feed into the Africa Climate Summit and beyond to influence policy making and decision making and include the voice of the children and adolescents. Dear Honorable President Felix Antoine Tshisekedi of the Democratic Republic of Congo and esteemed Chairperson of the African Union, distinguished heads of state and government, esteemed leaders of international organizations, respected representatives from civil society, foundation, funds, and the private sector in attendance at the Africa Climate Summit 2023. We, the children and young advocates for global financial justice, poverty eradication, and climate action, gathered here in Nairobi for the first ever child-led Global Climate Change Summit. Tuvuka sasa hadi kwa taarifa nyingine ambapo eneo la Sultan Hamud ni maarufu sana kama kituo cha kibiashara kilichokuwa na kinachoendelea kukua kwa kasi sana kutokana na usafirishaji wa mizigo kupitia barabara kuu ya Mombasa kuelekea Nairobi. Madereva wa magari ya masafa marefu au trela hutua Sultan Hamud kujipumzisha usiku au hata mchana wakiwa safarini. Wafanyi biashara rejareja na wale wa mahoteli wakiwategemea hata zaidi. Ni kwa ajili hii mtazamaji ambapo kampuni ya Superior Homes pamoja na serikali ya kaunti ya Makueni wameshirikiana kujenga kituo cha kifahari cha hoteli ili kutoa huduma mbalimbali kama vile mankuli, malazi, maegesho, urekebishaji wa magari na kadhalika ili kuwahudumia madereva wa trela walioko safarini kutoka Mombasa. Naam, mtazamaji, Dickens Luvanda alikuwa eneo hilo na ametuandalia taarifa ifuatayo. Serikali ya kaunti ya Makueni kwa ushirikiano na kampuni moja ya ujenzi wa nyumba Superior Homes Kenya wameshirikiana ili kujenga vyumba vya malazi ya hoteli katika barabara ya Mombasa kuelekea Nairobi katika eneo la Sultan Hamud ili kuwasaidia madereva wa magari ya masafa marefu ukipenda truck drivers wanaotumia barabara hii ambayo ni maarufu inayounganisha Mombasa ukipenda bandari ya Mombasa na sehemu zingine za taifa. Eneo la Sultan Hamud katika wadi ya Kasikeu, eneo bunge la Kilome, kaunti ya Makueni, ni kituo maarufu sana hasa kwa usafiri wa gari aina za trela zinazobeba mizigo. Kituo cha kibiashara cha Sultan Hamud kipo mkabala na barabara ya Mombasa kuelekea Nairobi.
Mji huo ulipewa jina Sultan Ali Hamoud aliyetawala Zanzibari kuanzia mwaka wa 1902 hadi mwaka wa 1911. Wakati reli ilipokuwa ikijengwa kupitia eneo hili nchini Kenya, Sultan Ali Hamoud alitembelea eneo hili ili kushuhudia kazi hiyo. Chini ya mwaka mmoja, eneo hili litashuhudia kituo maalum kuwasaidia madereva wa trailer kwa jina Super Stop, ambacho ujenzi wake tayari umeng'oa nanga. Gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Jr. ameanzisha ujenzi wa Super Stop, kituo cha kisasa kinachogharimu jumla ya shilingi milioni 350 kando ya barabara kuu ya kuelekea Mombasa na Nairobi. Eneo la Sultan Hamoud ili kuwahudumia madereva, mradi unaofadhiliwa na kusimamiwa na kampuni ya Superior Homes Kenya. This is so good because we know any trade from the ship kwenda inland, all the goods are being carried the truck drivers, and therefore they do a very good job, and they facilitate trade between nations. Kitoka Mombasa napitia hapa Mali, Sultani, Salama, Malili, sijui wanasimama kidogo, then Chumvi wanakaa hapo. It looks quite disorganized, but this looks I know it will be quite organized, so it's an extremely good idea, and we welcome you as investors, and we thank you. Huu ni mradi wa kipekee katika barabara kuu ya Mombasa Road na katika taifa la Kenya, na tushukuru wale ambao wameanza mradi huu ambao wanaitwa Superior Homes kuanzisha almaarufu Super Stop ambayo ni ya kipekee. Ajali nyingi ambazo zinafanyika za barabara katika barabara kuu ya Mombasa Road zinafanyika upande huu wa Makueni, kuanzia Salama kupitia hapa, na njia mwafaka ya kuzuia ajali hizi za barabara ni facility kama hii ambayo ni ya kipekee. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa Superior Homes Shivarora, kituo hiki cha hoteli kitajumuisha maegesho, kituo cha mafuta, mahala pa malazi, aina mbalimbali za mikahawa ya bei nafuu, maduka, vyoo na bafu, vyumba vya maombi na kituo cha afya. Kadhalika, Super Stop pia itatoa huduma zingine zikijumuisha kama ukarabati wa lori na magari mengine, mafunzo ya udereva na huduma za usafirishaji. We started the project early this year. We anticipate that an overall value of the investment will be about 350 million shillings. We anticipate the whole project to take about a year, but it's been about a year before that in conceptualization, making sure the design is right, it works for the market, working with focus groups, working with all industry stakeholders, Ministry of Transport, Kenha, just to make sure that we get it right. Rather than in terms of people, I mean, we'll be looking at over 100 people employed directly here doing various activities. But for us, it's more about like who are we supporting in terms of the local community. 70% of everyone on the site, even here today, is from the local community. Na nimesema na ninarudia kwamba sisi watu wa Makueni hatutaki kuwapatia vizuizi wawekezaji kwa njia yoyote. Sisi nimewapatia amri wale ambao wana kitengo ambacho ni cha wanashughulika na mambo haya siku 14 kuhakikisha kwamba wawekezaji wanapata ruksa ya kufanya vitu kama hizi, kwa sababu hakuna haja kusumbuliwa. Kama mahali pengine unaweza ngoja miezi 3 ama miaka 3, na hakuna rushwa na hakuna kitu wanaulizwa. Kama ni pesa zinalipwa na risiti. Aidha, mradi huu unatarajiwa kutoa fursa za kazi kwa wakazi wa Makueni, kadhalika kupunguza visa vya ajali kati ya eneo hili la Salama na Sultana kwenye barabara ya Mombasa Nairobi, ambalo linatambulika sana kwa ajali. Naam, nipo katika eneo ambalo kabla ya kumalizika kwa mwaka huu wa 2003, basi eneo hili litaweza kuwa tayari ni hoteli maalum kwa ajili ya madereva wa magari wa masafa marefu, mradi ambao unaendelezwa na kaunti ya serikali ya Makueni pamoja na kampuni ya ujenzi wa nyumba Superior Homes Kenya. Dika Sulvanda, Dira TV, katika eneo la Sultan Hamoud, kaunti ya Makueni. Mtazamaji, safari ya kuandika, kukamilisha na hatimaye kuchapisha kitabu huhitaji kujitolea na nidhamu ya hali ya juu. Hii ni kwa mujibu wa mkurugenzi mtendaji wa Virtue Plus, Rose Kinda. Rose anasema kuwa huduma aliyoanzisha Virtue Plus inalenga kuleta mabadiliko katika akili za wasomaji na jamii kupitia uchapishaji wa vitabu.
kuwasaidia waandishi wa Kristo wa vitabu katika safari ya kuandika na pia kuchapisha vitabu. Kwenye mkutano uliofanyika katika kanisa la Sitam Valley Road leo hii na waandishi wa vitabu, Rose ameeleza kuwa changamoto chungu nzima huwakabili waandishi wa vitabu, ila iwapo mwandishi atajikakamua na kujitolea, basi mwandishi huyo atashuhudia mafanikio makubwa katika safari yake ya uandishi. Publishing and authoring are different, but they are related because publishers work with authors. Now, personally, I'm an author and I'm a publisher. As an author, the greatest challenge, as probably I may have mentioned here, is time. Because you are trying to construct time to be able to sit down and allow the Holy Spirit to give you transformational words, you know, to be able to work through with the word. You have to have had an encounter, let me put it that way, with the Lord to be able to understand where He is taking you to or where you are coming from. Because you don't just want to write for the sake of writing. It is not just, we are not writing as a hobby, you are writing a word of transformation. So you need to be very, very intentional to be able to write a transformational book. That's being a challenge for an author. For the publisher, one of the greatest challenges is when people think that because you're doing Christian stuff, you can do it for free. But it is actually not for free, because this is what you are serving. But you need to earn something to be able to meet your needs. Okay, so people will think that, oh, maybe you don't want to publish my work. Why are you charging me? You are not a true minister. You know, those questions. So there is that lack of clarity that is out there in the society. But another challenge probably that I have as a publisher is lack of finances, because we are virtually very young. Virtue Plus became full-time in publishing in 2020, when COVID just started. And it was like, we have just entered into the industry and it is quiet, you know? People are saying, wait, we can't. Miaka mingi ukame na mvua fupi na hata wakati mwingine ukosefu wa mvua inaendelea kuathiri usalama wa chakula maeneo mbalimbali humu nchini. Athari hii imechangiwa pakubwa na mabadiliko ya tabia nchi, shughuli mbalimbali zenye madhara kama vile ukataji miti na kuongezeka kwa shughuli za kilimo. Ni swala linalochangia kukauka kwa mto Ewasonyiro. Hatua ya kukauka kwa mto huo umepelekea wengi kuanza shughuli za uvunaji wa mchanga. Joga Twiri anatuarifu zaidi. Mto Ewasonyiro uko katika hali mbaya ya kukauka kutokana na mabadiliko ya anga na shughuli nyingi za kibinadamu katika kingo zake. Shughuli za uvunaji mchanga kando mwa mto Ewasonyiro, eneo la Achas Post, kaunti ya Samburu, zimeendelea kwa miaka mingi sasa. Mto huu hutoa tani nyingi za mchanga kila siku. Mchanga unaovunwa hutumiwa wakati wa ujenzi na hata matumizi mengine katika kaunti tatu: kaunti ya Isiolo, Marsabit na hata Meru. Lakini mto huu unaotegemewa na kaunti za Laikipia, Samburu, Meru na hata Isiolo unakauka kwa kasi kutokana na kuongezeka kwa shughuli za kibinadamu kwenye kingo zake. Miaka ya ukame, mvua chache na hata shughuli za binadamu zimeathiri kiwango cha maji mtoni Ewasonyiro. Shughuli inayoshika kasi ya uvunaji mchanga ukiwa tishio kubwa kwa mto huu. Kutokana na kupungua kwa kiwango cha maji mtoni wakati huu wa ukame, jamii, mifugo na hata wanyamapori eneo la Lori Bay wanategemea maji kutoka kwa visima vilivyo na kina kifupi. Kulingana na Joseph Lekupes, mwenyekiti wa wavunaji mchanga eneo la Achas Post mpakani Isiolo na Samburu, mto Ewasonyiro huyakidhi maisha ya wengi. Mimi ni mkaaji wa sehemu hii ya
Archers Post. Joseph anasema kuwa zaidi ya familia 800 zinategemea biashara hii ili kujikimu maishani. Hii ni kutokana na ukosefu wa ajira miongoni hususan mwa vijana. Joseph akishikilia msimamo kuwa shughuli za uvunaji mchanga katu hazijachangia kupungua kwa kiwango cha maji mtoni humo, na kuelekeza kidole cha lawama kwa wakulima wa maeneo ya Meru, Nyeri, Nyandarua na Laikipia. Tuko na zaidi ya nyumba 800 ambao wanategemea mchanga hapa, lakini members ambao wako registered kwa hii kazi ya kuharvest mchanga ni vijana 250 ambao wako registered, na wale ambao is not registered wako zaidi ya 300 ambaye are not registered. Wasongiro, wakati tunasema ati tuna vijana ambao wana collect mchanga, wanasuia mchanga ama wanaharibu mchanga, hakuna mali wanaharibu. Hii mto Wasongiro tunapochota mchanga hatuendi deep, tunaenda tu just only 2 feet ama 1 feet and half. Kwa hivyo another kama feet 5 tumeacha chini hatutumii. Kwa hivyo huko jujo tunaomba wafungue maji ama wawe na wakati ya rain season watege wawe na maji nyingi, alafu wakati wengine wasiguze maji, waachilie maji kitembea, na tuweze kuangalia samaki, tuweze kuangalia vitu zingine na ile ambayo inategemea mto. Ni kauli ya wavunaji wengi wa mchanga eneo hili la Archers Post, wanaoeleza kuwa uvunaji mchanga ndio tegemeo lao pekee. Ni shughuli ambayo imewavutia wengi hadi kupelekea wao kuanzisha kikundi cha wavunaji mchanga, hatua ambayo imewawezesha kupokea mikopo kutoka kwa benki na kujiendeleza. Hii mchanga imesaidia watu, hata sio watu hata ya hapa tu, hata watu ya mbalimbali, hata watu ya Baringo bado iko hapa, hata watu ya Baragoi, Marsabit, mpaka hata Wakambani. Kulingana na hali ya uchumi vile iko, naona hii kazi inaajiri vijana wengi, maana hapa hivi acha si ngumu sana usikie wizi ile ya roporoko ile ya kawaida. Kuna group tunachukua loan. Sasa naona tumetusaidia hata watu hapa town. Sasa hii kazi tunaona ni msuri ametusaidia sisi sana. Nimekaa miaka mingi hapa nilikuwa tunafanya hii kazi ya mchanga. Hata kuna wakati ilikuwa hata hii waisi alikuwa anatupiga hapa pamoja na hii magari. Ilikuwa anatufahamia kutafuta pesa. Sasa tumevumilia tu kufanya tu hii kazi ya mchanga. Ndio ametusaidia. Na licha ya wengi kujitosa kwenye kazi hii, baadhi ya wavunaji mchanga wanalalama kuwa wachache wenye fedha nyingi wametawala shughuli hiyo, na kuwa kwa sasa faida ya uvunaji mchanga inawafaidi wachache hao walio mabwenyenye na wala si jamii hiyo. Mwito wangu kwa serikali nimekwambia tu watuuge mkono, maana pia hizi magari zinakuja hapa hivi kama hizi ya kutoka Isiolo hapa hivi zinatunyanyasa zaidi. Gari zamani tulikuwa tunauza hiyo gari ilikuwa flat. Tulikuwa tunauza gari ilikuwa flat hivyo, lakini kwa sasa hizi pia wanakuja wanaweka bao mbili, alafu pia kuna wengine wanakuja lazima mkatie bei na pia umuongeze mchanga. Sasa tunaomba serikali pia igirie hayo mambo katikati. Maana pia mimi nikiuza gari hapo mwingine atauza 17, mwingine 18. Hivyo. Chifu wa eneo la Waso Mashariki Henry Lenayasa analaumu hatua ya kuzibwa kwa maji upande wa juu wa mto Wasonyiro na kutaja jambo hilo kama chanzo cha kupungua kwa kiwango cha maji mtoni humo. Kulingana naye Henry, zaidi ya familia 1000 zimefaidi kutoka kwa uvunaji mchanga, ila ameongeza kuwa kuna haja ya kuwepo kwa sheria itakayodhibiti shughuli za binadamu ukingoni mwa mto Wasonyiro. I know there's some laws where the riparians, people should not build along the riparians. But nowadays you find people even farming all along the river. And also pollution, sewerage pollutions heading towards the river, which is now not good. If you come to downstream where there is a lot of conflicts, where people, scrabble for these resources like water, you find people are killing, people are fighting over this scarcity resources like water. We have the Boran on the other side, we have the Samburu on this side, we have the Rendile on the other side. So it happens also to contribute a lot of conflicts between the neighborhood communities. So this river has created a lot of good and negative. It supports the livelihood, but don't we have the laws to govern that harvesting?
Licha ya wavunaji wengi wa mchanga kutetea kazi hii, bila shaka shughuli za uvunaji wa mchanga zimesababisha mmomonyoko wa udongo na hata uharibifu wa kingo za mto Ewasonyiro pamoja na uharibifu wa makaazi ya wanyamapori. Kiwango kidogo cha maji kwenye mto huu katika eneo la Achas Post ni dalili kuwa huenda mto huu ukakauka hivi karibuni na kuacha zaidi ya wakaazi milioni 3.5 bila chanzo cha maji. Basi iwapo serikali haitaweka mikakati ya kutosha ya kulinda mto Ewasonyiro, familia nyingi hapa na wanyama zitaangamia kutokana na ukosefu wa maji. Joy Gatweri, Runinga ya Hope, Kaunti ya Samburu. Shukran sana Joy Gatwiri kwa taarifa hiyo. Aula kabisa, bila shaka ombi letu ni kuwa serikali itachukua hatua na kuhakikisha kuwa mto huo umelindwa. Tuangazie sasa taarifa yetu ya mwisho jioni hii ya leo ni kuwa Rais William Ruto amekutana na washindi wa dhahabu kwenye mashindano ya riadha ya dunia yaliyofanyika Budapest. Faith Kipyegon huyu na mwenzake Mary Moraa katika ikulu ya Nairobi. Kwenye mkutano huo uliohudhuriwa hata naye naibu wa Rais Rigathi Gachagua, Rais William Ruto ameahidi kuwa serikali itafadhili kambi ya makazi ya miezi mitatu ya wanariadha watakaoshiriki mashindano ya Olimpiki mwaka 2024 mjini Paris. Rais akisema kuwa hatua hiyo itasaidia kuimarisha matokeo ya wanariadha wa humu nchini kwenye mashindano hayo na hata kuinua nafasi ya taifa la Kenya kwenye mashindano ya riadha kote duniani. Hamna matata? Mtazamaji, ndio mwisho wa taarifa za Dira jioni hii leo, ila usende mbali manake naondoka mimi na mpisha mwenzangu wa Yesu ndiye njia. Kwa hivyo zidi kutazama runinga ya Hope TV. Mimi ni Faith Kaulu, mfasiri wa lugha ishara jioni hii leo amekuwa ni Monica Chieng. Usiku mwanana.